ngunjiri mwanaume kabisa. Hebu tuonyeshe ngunjiri kwamba sisi wana wa Baringo tuko kwa Ruto hata na mwisho. Nataka niseme bwana ngunjiri. Uko right uko Baringo hii. Bila umuongea tunakupongeza. Nataka tuseme kwamba Baringo. Sisi kama watu wa Baringo tunataka tuambie Tobiko. Nataka Tobiko asikie. Hapana chezea ule msamoe Ruto. Hiyo ndio kiwango chako bwana. Tumekuajiri kazi kama chumbili. Wewe ni sekretari. Ule Ruto yeye ni deputy president wa Jamhuri ya Kenya. Bwana tumemaliza. Sajitani ya muse, ataendelea kufanya biashara. Mambo ya urais katika Kenya ni William Samoei Ruto. Hatuna mwingine. Asante. Asitutishe. Asante. Baringo, hebu onyesha mkono juu. Uhuru Muigai Kenyatta wana Baringo. Hapa tia kazi ngine huyu jamaa. Bwana tia sikinyonyolea Baringo. Asante.